Nidare kila iria itoishia al-shababu ikoretu igitofania kirumane ririo Ukana kuma kore idhiri kario kionekana kwa gaku menyenya Dare kila ya isha ikuhe Aria mudhenya wa kiumia Iria ya tigire mafitha AKDF na gura rojuru Dudha wa gari ya ugu kinyaga dudhu kifarafara ine ya milimani gudhiba ure Igerini iria kushokia dhayo kamtini ya Lamu Minister wa ugitiri wa theni ni atafaneti ya mushamanio na kamiteshi ya ugitiri gishigwene gia gishwaine na kaunti ya Lamu. Kindiki ya kiuga ona thegia ya darikira ili itoishia al-shabab ikoretuo igitafania. Maafitha au ugitiri ni mahotete gudharali ya mifago mige ya darikira gukinya nira. Mimi niko na imani na maafisa wetu wa kulinda usalama ambao wanafanya kazi katika sehemu zilizo na changamoto. Ikiwemo wale maafisa wetu ambao wanafanya kazi katika sehemu hii ya Lamu kujaribu kulinda usalama wa wananchi wetu. Kindiki na watareiri ya mifago ya kugitira maafitha au gitiri makiria aline hamwe na kumahemadharaita makireu. Oho kindiki na warutaire muka anato gulia ake uteti alia makoreto magishogira rumena na kukuoyo hiya maafitha au gitiri akihindiria ato gulia lia maradhele mia rumena kauntini ya Lamu ni mekunge dhaniru na ukiwadho. Wanasiasa wa hapa tutakosana na nyinyi. Baliwe. Mambo ya wanasiasa kukunja kwa mikutano ya kiusalama, kuleta visanga, kuleta sarakasi, kutusi afisa wetu wa usalama, ama wengine wao wamelipa gharama ya juu zaidi ya kifo wakitulinda, mimi sitakubali hiyo. Propaganda na chuki ambao wanasiasa wengine walikuwa nayo hapo jana, wajaribu tena. Nigukoretu gukiri kanadhari kila kauntini ya Lamushi ya hota gukoroshi umanete na agusha niyoshia meguda. Kindiki ya kiedanira mekungedhanira na itoi. Hatari gudutukani ya muigi na medhigi ya duriri kanadini. Serikali iko na imani na jamii zote na dini zote katika nchi yetu. Na haina vita yoyote na jamii ama dini yoyote ikiwemo dini ya Kiislamu. Manake hawa wahalifu. Hawa magaidi. Wengine wamejificha nyuma ya dini ya Kiislamu kwa kijisingizia ni Waislamu. Hedi ya isherari ya ke, kindiki na wahigurire wafishi neneshia gishigo kia Lamu East. Girifo Otera Kameme TV, litwari ya kwa ni Mubi, Owashege.